Ninaomba ukae kwenye kiti chako. Bwana Yesu apewe sifa. Ninao maneno ya Mungu ambao Bwana ametamani tupate kushirikisha. Na maneno haya ni kwa msaada wa Roho mwenyewe ambaye ni mwalimu walimu anayetufundisha, naye yuko tayari kumfundisha kila mmoja ambaye yuko tayari kuyaweka maneno ya uzima ndani ya moyo wake. Haleluya. Tunajua ya kwamba wale waliokataa ufahamu wa Mungu kuingia ndani ya mioyo yao waliachilia uharibifu katika maisha yao. Biblia inasema hata wakayaacha matumizi ya asili ya wanaume na wanawake, wakawakiana wenyewe kwa wenyewe jinsia moja. Lakini sisi tunayemjua Yesu, ambao tumeruhusu mioyo yetu ipokee ufahamu wa Mungu, sisi tutazidi sana na kuongezeka na kufanikiwa katika nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka za Bwana zitatufuata na kutupata. Haleluya. Fungua Biblia yako katika Mwanzo 15. Tunaanza mstari wa kwanza ili tuweze kuyatafakari maneno ya Mungu yanayotamani kukaa kama ufahamu wa Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema katika Mwanzo 15 ule mstari wa kwanza tu. Biblia inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akiwa katika njozi akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu wali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama kunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyo hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje, kumbuka wako kwenye ndoto, akasema, tazama sasa mbinguni, tazama sasa mbinguni, kazi hesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yako maneno ya Mungu ambao Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha akinielekeza ili niseme na wewe. Biblia inasema baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Haleluya. Ninaomba nirudie tena. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Lakini yako mambo ni lazima tuyatafakari. Kwa nini Biblia inasema baada ya mambo hayo ndipo neno la Bwana likamjia Abrahamu? Ina maana kuna mambo yalikuwa yakimzuia Mungu kuliachilia neno lake kwa Ibrahimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mambo ambayo yalikuwa yakizuia zile njia ambazo Mungu alitamani kuongea na mtumishi wake Ibrahim, ambaye amemtoa katika ile nchi ya Uru wa Kaldayo, akamleta katika mahali pale ambapo Biblia inasema ni pa Kanani, na Wakanani walikuwa kikao wakati huo. Lakini viko vitu ambavyo vilikuwa vikimzuia Mungu kuzungumza, hata kama Mungu alimwita Ibrahimu kutoka huko kwa jamaa zake na kwa nyumba ya baba yake, na pamoja katika nchi ile, atoke aende mpaka katika ile nchi ambayo atamwonyesha, na huko Bwana alisema atamfanya kuwa taifa kubwa, na kila atakayebariki naye atabarikiwa, na kila atakayemlaani naye atalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaonekana baada ya kutoka, Mungu akuzungumza na Ibrahimu, kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanamzuia Mungu kuongea na Ibrahimu. Na ndio maana Biblia inaanza kwenye Mwanzo 15:1 ikisema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu. Ina maana Abrahamu alikuwa akilala lakini akuwahi kusikia tena sauti ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alilala lakini sauti ya Bwana hakuisikia. Na mahali pengine inatuonyesha alipotoka huko Uru wa Kaldayo, akafika sehemu Bwana akamwambia, nchi ndio nitakayokupa wewe na uzao wako. Alafu Bwana akaongea naye tena. Biblia inasema akatengeneza madhabahu, akaliita jina la Bwana, lakini Bwana alinyamaza. Akatoka akaenda maeneo mengine. Biblia inasema ni kati ya Betheli na Hai, akajenga madhabahu tena, akaliita jina la Bwana, lakini Bwana akuongea wala kujibu. Haleluya. Bwana alipolala katika usingizi, Bwana akuzungumza naye. Biblia inasema ndipo njaa ikaipiga nchi ile, na ndipo Ibrahimu akaenda katika nchi ya Misri, akienda kujihifadhi kwa ajili ya njaa. Kumbuka mtu huyo amesikia sauti ya Bwana ikimwambia nenda kule, lakini anashangaa Bwana anakaa kimya, Bwana azungumzi naye, na njaa inatumwa ili ifukuze katika ile nchi ambayo Bwana alimpeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anapotoka katika nchi ile ambayo Bwana amemwitia kutoka Uru wa Kaldayo, anakwenda Misri. Haleluya. Kule Misri anakutana na majaribu mengine ambayo yanamrudisha tena katika ile nchi ambayo Bwana alimwita kae. Biblia inaendelea kuzungumza, hayo ni mambo yaliyotokea, na ndio maana Biblia inasema baada ya mambo hayo ndipo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi. Ina maana kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanafanya Bwana asiongee naye. Biblia inasema alirudi tena katika ile nchi ambayo Bwana alimwahidi, akakaa pale. Ndipo Biblia inazungumza ya kwamba watu hao wawili, Lutu pamoja na Ibrahimu, walikuwa na mifugo mingi, wala nchi ile haikuwatosha. Kwa nini haikutosha? Ni kwa sababu Roho wa Bwana ananiambia hakupanga wala hakukusudia ile nchi kae watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilipangwa kwa ajili ya mtu mmoja. Ndipo ukaogovi kati ya ndugu na wachungaji wa Ibrahimu pamoja na wachungaji wa Lutu. Ndipo Ibrahimu akamwita ndugu yake, akamwambia, ndugu yangu, usiwepo ugomvi kati yangu mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wako na wachungaji wangu. Kama wewe utakwenda kushoto, mimi nitakwenda kulia. Kama utakwenda kulia, mimi nitakwenda kushoto. Watu hao wanaanza kupanga mipango ya kuachana. Haleluya. Na kutengana. Lakini kutengana kwao
hapakuwa kwa bahati mbaya, kwa sababu lilikuwepo kusudi la Mungu ambalo lilikuwa linazuiliwa kwa ajili ya kwa wao wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ndipo Lutu akatazama akaliona bonde la Sodoma na Gomora, na wakati ule lilikuwa limestawi kama bustani ya Mungu. Akasema nitakwenda kule. Akamwacha ndugu yake Ibrahimu pale. Biblia inasema katika Mwanzo 14, ukisoma Mwanzo 13 mstari ule wa 14, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini. Ina maana alipotengana na ndugu yake Lutu, Bwana akawa amepata nafasi ya kutawala maisha ya Ibrahim, ya kuongea na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, usingizi usije ukalipoteza kusudi la Mungu usiku wa leo juu yako. Biblia inaonyesha kwamba baada ya kutengana na Lutu, Mungu akaanza kuongea na Ibrahim. Lakini yapo mambo mengi, ikiwepo hili la kutengana na Lutu ndilo lilofanya Mungu aongee pamoja naye. Haleluya. Lakini nataka nikwambie, ukisoma katika sura ya 14 utaona ya kwamba Ibrahimu tena aliingia kwenye shida kwa sababu ya Lutu, pamoja na kutengana naye. Lakini kile kitendo tu cha kumchukua Lutu kutoka huko ambapo Bwana kutaka mtoe, japo ametengana, japo hakuna ugomvi, lakini bado uwepo wake Lutu ulileta shida. Biblia inaonyesha kwamba kulikuwa na vita. Wafalme walijipanga wakaenda kupigana dhidi ya ufalme wa Sodoma na Gomora, wakaupiga ule ufalme. Ukisoma sura ya 14, walipokwisha kuupiga wakawateka ndugu zake wote wa Ibrahimu, ambaye Lutu na mke wake na watoto wake na mali zao zote, na wenyeji wa mji ule wakatekwa, wakawachukua mateka. Biblia inazungumza ndipo mateka mmoja akaponyoka akaenda mpaka kwa Ibrahimu, akamweleza aliyotokea, akamwambia na ndugu yako Lutu amechukuliwa mateka, yeye pamoja na watoto wake pamoja na mke wake. Aliposikia hivyo, Ibrahimu akajipanga, akachukua vijana wake, wakaanza kuwafuata wale walioteka. Angalia jinsi ambapo Ibrahimu anaingia kwenye mashaka ya vita. Maana kuna mtu anaingia vitani asiye na mashaka. Vita kuna kushindwa na vita kuna kushinda. Haleluya. Na vita inaharibu uchumi. Leo wanaopigana katika dunia hii ni Ukraine pamoja na Urusi, lakini vita vya Ukraine na Urusi vimeathiri hadi uchumi wa kwako wa mfukoni. Sasa utajiuliza, hivi makombora yanapigwana mfukoni wangu au yanapigana Urusi? Na Bwana Yesu asifiwe. Lakini athari zake mpaka kwenye mfuko na kile kibubu chako kimepata shida ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwona Ibrahimu anaingia vitani ili akapigane dhidi ya kukomboa ndugu yake Lutu, ni vitu ambavyo vinamuingiza kwenye mashaka. Lakini kwa sababu ya ule upendo alionao, anasema iwezekani, niko tayari kufa na kupoteza vyote, lakini nisipoteze ndugu yangu. Lakini hili linataka kukuonyesha moja ya kwamba kulikuwa na upendo ambao ni wa dhati ndani ya Ibrahimu, lakini upendo huo uliweza wakati mwingine kumletea shida
na kualimu mahusiano kati ya Mungu na Ibrahimu. Na ndio maana kabla ya kutengana hawakuwa na mahusiano mazuri kati ya Mungu na Ibrahimu. Mungu alikaa kimya, aliomba alikaa kimya, alizungumza alikaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka mahusiano, fellowship, anataka ushirika mzuri. Hata miongoni mwetu tulio mahali hapa, wako jamaa, wako marafiki, wako ndugu, wamechukua sehemu kubwa ya mahusiano yako ya Mungu. Wakati mwingine kazi ulionayo imekunyima muda wa kuwa na faraja na fellowship na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna baadhi ya watu watakapoviacha vitu vile, watakapotengana na vitu vile, watakapotengana na jamaa zware na marafiki wale ambao wanaharibu mahusiano yao na Mungu, ndipo Bwana ataanza kuzungumza nao. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kwenye mashaka makubwa. Anawachukua vijana wake. Vijana hawa anawachukua, anawaambia twendeni tukamwokoe ndugu yetu, maana ametemwa. Na wale wafalme hawakuwa mmoja, walikuwa wafalme watano walioungana kuipiga Sodoma na Gomora. Anaenda kule, anaenda kupigana vita, anaokoa ndugu yake, anaokoa na mke wake, anaokoa na watoto wake, anaokoa na mali zao, anaokoa na watu wengine. Lakini kumbuka, hakuna vita hata kama ushinde. Leo hata kama Mrusi atashinda, lakini uchumi wake utateteleka. Iko athari unapopigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham kutoka katika njozi. Bwana anataka watu ambao watatengana na kile kitu, na wale watu ambao kwenye maisha yao wamesimama na kuharibu mahusiano yaliyopo kati ya Mungu na wewe. Hebu endelea kutafakari, ni nani aliyesimama? Haleluya. Ni nani aliyesimama kwenye maisha yako? Yawezekana ni mtu, au yawezekana ni kazi, au yawezekana ni kitu fulani. Mpaka utakapotengana nacho ndipo Mungu ataongea na wewe. Lakini bado ukiwa unaambatana nacho, Bwana atanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamwona Mungu anaongea na Abraham. Tena Abraham akiwa anaogopa, anamwambia Abraham, usiogope. Mimi niliyebaki sasa hivi niko na wewe. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Sielewi ni kwa jinsi gani Lutu alifanya Mungu asiongee. Lakini iko namna ambayo Lutu yawezekana alimfanya Abrahamu amtegemee sana. Lakini mimi nataka nikwambie neno moja ambalo ukilisoma katika Roho mstari huu utaona wakati mwingine Ibrahimu, kwa sababu alikuwa ana mtoto, wakati mwingine alimchukua Lutu akijua hata kama mimi nitakufa mara 10 urithi wangu achukue huyu mtoto wa mdogo wangu kuliko nikampa Dameski. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale walipotengana akabaki na Dameski yule ambaye ni Eliezer, akawa anasema sasa itakuwaje? Maana ni mara 10 angebaki Lutu angerithi, lakini Bwana amenitenga naye, lakini sasa amebaki Dameski. Bwana anamwambia hata kama Lutu ameondoka, hata kama yule ambaye ulifikiri ndiye atakayekurithi ameondoka, anamwambia usiogope Ibrahimu, mimi ndio ngao yako na mimi ndio thawabu yako kubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya vitu kwenye maisha vimesimama baada ya kazi ya Mungu. Yawezekana unafikiri ngao yako ni baadhi ya vitu kwenye maisha yako vinavyokuzunguka. Yawezekana ya kwamba thawabu yako unafikiri ni baadhi ya vitu ambavyo vinakuzunguka.
sikufuki tangaravi, ipo Mungu atawambia usiogope. Hata kama ameondoka, hata kama vimeondoka, mimi ni ngao yangu. Tena ni thawabu yako kubwa sana. Haleluya. Bwana atabaki kuwa ni ngao ya kila anayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wale wamwaminio Bwana wawe na furaha katika mioyo yao, maana Bwana amebaki ndio ngao yao na ndio thawabu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu anasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu alisina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri wa Dameski. Abrahamu akasema, tazama kunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Kumbe hofu ya Ibrahimu pamoja na yote ni kwa sababu anaogopa mali zake zitakuwa mikononi mwa nani siku atakapoondoka, na yeye hana mtoto. Kwa hiyo alianza kutegemea kwa akili zake, labda Rutu, mtoto wa ndugu yake, angekuwa ni mlinzi. Leo hayupo, ametengana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anajua ya kwamba Ibrahimu atapata mtoto, na huyo ndiye atakayemlisi. Ndipo neno la Bwana likamjia, ukisoma katika ile Mwanzo 15:4, likamjia likisema, huyo hata mrithi bali atakayetoka katika viungo vyako ndiye atakayekulisi. Bado katika hofu alionayo, katika mashaka alionayo, Bwana alitambulisha yeye ndio ngao yake na ndio thawabu yake kubwa. Na bado anamhakikishia, mawazo yako sio mawazo ya Mungu, njia zako unazofikiri sio njia za Mungu. Bado Bwana anamwambia, huyo unayefikiri atakurithi sio, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Bwana akamleta nje akiwa katika ndoto, akasema, tazama sasa mbinguni hazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akaambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Na mahali hapa Bwana anatuhakikishia, tunapokuwa kwenye ndoto, vile tunavyoviota, vile tunavyoviona ni sisi wenyewe. Haleluya. Yawezekana tunavitenda au tunavifanya au tunafanyiwa, ni sisi wenyewe. Mwili ule unaobaki kitandani sio wewe, lile ni kava tu ambalo ndani yake kuna wewe. Lakini usiku Bwana akasema, Bwana hajasema ndipo akamwacha kitandani mwili akatoka na roho. Akasema akamleta nje akiwa kwenye njozi, ina maana bado anaota. Akamwonyesha mbingu, angalia nyota zihesabu, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Biblia inasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Kisha Bwana akamwambia, mimi ndiye Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapotengwa au tunapokoka, maana yake tumetengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana, na tunapotengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana ni lazima na sisi tukae kwa ajili ya kusudi la Bwana. Wakati mwingine ninaonaga baadhi ya watumishi wa Mungu wameitwa na baadhi ya walokole, lakini ukiangalia nini wanakifanya kwenye maisha yao kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwezi kukipata. Na hii ndio roho ya ubinafsi iliyopo inaofanya ufalme wa Mungu usijengeke. Kama kila aliyokoka angejitoa kabisa kwa ajili ya ufalme wa Bwana, kwa ajili ya mapenzi ya Bwana,
Ufalme wa Mungu leo ungekuwa ni ufalme wenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufalme wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Bwana angetubariki sana, kwa sababu Bwana anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia moyo ulio tayari kwamba huyu mtu ni mbariki. Kuna wakati iliwahi kufundisha neno moja, unataka ubarikiwe na Mungu kwa sababu gani? Yaani unatamani ubarikiwe kwa nini? Kwanza ukiangalia ndani ya maisha yako, una roho ya uchoyo. Unataka ubarikiwe kwa ajili ya nini? Kama umeshindwa tu kuishinda roho ya uchoyo, ina maana unataka kile utakachokipata kupitia baraka ukitumie kwa ajili ya tamaa yako mwenyewe. Mungu angabariki watu namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine ni lazima viondoke. Unaweza ukafunga, unaweza ukaomba, unaweza, lakini jichunguze ndani yako. Kuna vitu vinazuia baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba Bwana akubariki, lakini Bwana anasema watu hawa wanaomba lakini hawapati, kwa sababu wanataka wazitumie kwa ajili ya tamaa zao. Ni wangapi wamewahi kusema ninatamani nipate moja mbili, alafu nikipata injili ya Bwana nitaipeleka kutoka katika mipaka iliyoko sasa, nipeleke kwenye refu lingine. Haleluya. Lakini utakuta asilimia kubwa anasema yeye ninataka nipate, nikishakupata ninataka nifanye hivi, nijenge nyumba, ninunue gari, nifanye hivi, nifanye hivi. Lakini cha Bwana kina sehemu gani katika hayo maombi unayoomba? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mara kumi utumie muda mwingi kukemea hizo roho na tabia ambazo zinapingana na kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu, kuliko kuendelea kuomba baraka na mafanikio ambayo hayatakuja, kwa sababu ndani ya mioyo yetu viko vitu vinapingana na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inazungumza mambo mengi na kuyaweka wazi. Biblia inazungumza mambo mengi, lakini wanadamu wanakosa kuyaweka katika akili. Bwana Yesu asifiwe. Toka Januari mpaka leo, jiulize umefanya nini katika baraka ndogo uliyopewa na Bwana. Umefanya nini kusimamisha ufalme wa Mungu? Hivi unajua, kuna vitu vinanishangaza, japo sivitaki kuvisema, lakini ninataka nikwambie vinanishangaza. Kwa sababu huyu Sumaridi tunayemzungumza anamtetea Mungu wake, tena yuko tayari hata kufungwa kwa ajili ya kumtetea Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nakwambia, nilikuwa nashindwa kuelewa wakati nasoma Biblia, nasoma taarifa ya habari, alikuwa anasoma gazeti ya kwamba kumbe amefungwa jela mwaka mzima. Haleluya. Na alipotoka amewakuta wale washirika wake wana nguvu zaidi kuliko alivyokuwa jana. Bwana Yesu asifiwe. Ninajiuliza swali moja. Jiulize swali moja. Mchungaji wako angefungwa mwaka mmoja, angekukuta kama leo tu huko na mchungaji bado ueleweki eleweki? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo huko na mchungaji wako anayekuongoza na kukufundisha, lakini bado kanisani ueleweki? Afungwe mwaka mmoja kwa ajili ya imani anayokufundisha. Akifunguliwa atakukuta kanisani au atakukuta na wewe umechapalaka? Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu ndivyo vinavyowafanya Wakristo
wanaoitetea imani ya Mungu wasiwe na nguvu kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tufike sehemu kama wa Kristo. Tuyatafute mapenzi ya Bwana. Mpaka leo hii unaweza ukajikuta umeokoka, una miaka unahesabu, lakini bado hujafika kiwango cha kubarikiwa. Maana kiwango cha kubarikiwa kinasema hivi: utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi nafikiri Ibrahimu anavyomwona, pamoja na haya yote ambayo yanatokea, nitaendelea kukufundisha kitu kikubwa ambacho kilimfanya Ibrahimu abarikiwe ni kwa sababu ya ule utayari wake, haleluya, wa kulisimamisha kusudi la Bwana, ambao alikuwa tayari kuacha vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ajili ya kazi na ufalme wa Bwana, ndio maana Bwana akamchagua. Kwani Ibrahimu alikuwa na kaka zake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nao, lakini kwa nini Bwana alimchagua? Alikuwa anajua huyu ni kimbariki na uzao wake utabarikiwa. Biblia inasema huyu atawafunza watoto wake kutembea pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana aliangalia moyo. Alafu Bwana anapolizika na moyo, haya mengine atayatengeneza taratibu. Na ndio maana Bwana anasema linda sana moyo wako kuliko chochote ulinacho. Linda moyo wako. Moyo wako na mimi. Moyo wako umesimama na Bwana. Uko tayari kwa machozi, kwa damu, kuhakikisha kwamba unaifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, wewe unajiuliza ndani ya nafsi yako, niko tayari kuifanya kazi ya Bwana kwa machozi, kwa jasho, kwa damu? Ukiona moyo wako hauna majibu katika hayo, una mashaka mashaka, ujue bado haujaupata ufalme wa Mungu ndani yako. Maana ufalme wa Mungu, Biblia inasema, waliuliza ufalme wa Mungu utakuja lini, akawaambia sikilizeni. Nashangaza sana. Ufalme wa Mungu utasema uko pale, uko kule. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sasa jiulize kwa tabia, mienendo na moyo wako, ndani kuna ufalme wa Mungu? Kuna watu wanashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya vitu vya mwilini. Hawafanyi kazi kwa sababu ya vitu vya mwilini. Na wengine wanapokosa vitu vya mwilini, wanashindwa kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufalme wa Mungu umejengeka kwa kiasi gani kwenye maisha yako? Ya kwamba uko tayari kupoteza chochote lakini umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Petro anamuuliza Bwana, Bwana tazama, tumeacha vyote, tutapata nini basi? Ina maana hawa watu wameacha vyote kwa ajili ya Bwana. Bwana akamwambia, yoyote atakayeacha nyumba, atakayeacha mke, atakayeacha gari, atakayeacha shamba kwa ajili yangu mimi, huyo atapata hapa duniani mara 100 na mbinguni ataurithi ufalme wa mbinguni pamoja na mengine huko udhia pia utaupata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo, kuna watu hawawezi, wanapokuja magotini na madhabahuni mwa Bwana wanataka kupata kwanza kuliko kupoteza. Haiendi. Ufalme wa Mungu unataka upoteze kwanza vile ambavyo vinakufanya usitembee na Bwana, alafu Bwana akupe vya kwake vitakavyokufanya ukae kwenye kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye ufalme wa Mungu ni kama kwenye ndoa. Wakati nataka kuoa mtu mmoja, nilikuwa namheshimu sana, alizungumza maneno, nikamwangalia, nikasema, anasema walio ndani wanataka kutoka nje na walio nje wanataka kutoka ndani.
sikumuelewa na mpaka leo simuelewi. Mimi nataka kung'ania huko huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuwaza kutoka nje. Huyo ni shetani gani anasema? Na ndivyo ilivyo walio ndani ya kanisa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi na wengi wengine wanatumika mpaka madhabahuni. Ukiwauliza wanawaza kutoka ndani ya kanisa wakatumike nje, sio kuendelea kuimarika ndani ya utumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanataka ufalme wa Mungu jengwe na nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inamwambia Ibrahimu vitu vile vinavyokutenga na mimi, mimi nitakubariki. Wewe kaa kwenye kusudi langu, mtoe utu kwenye akili yako. Eliezeri na Dameski mtoe. Unajua Bwana anapotaka kukubariki anakupa muda wa kuwatoa wale ambao wamekuwa kipingamizi cha Mungu kwenye maisha yako. Wakati mwingine mali zinaweza kuwa kipingamizi kwenye maisha yako, Bwana sionekane. Wakati mwingine ndoa, wakati mwingine kazi, wakati mwingine watoto, wakati mwingine mke au mume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka vitoke kwanza. Ukiangalia Ibrahimu amekaa miaka mingi anatafuta mtoto. Si kwamba Mungu alikuwa hataki kumpa mtoto. Mungu alikuwa hataki kumpa kwa sababu bado kulikuwa na vitu hajavitoa. Sawa, alikuwa na moyo mzuri, lakini bado kuna vitu vilikuwa vinamsonga ili apate kubarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akiziangalia tu ahadi, anajiuliza kweli Mungu anamwambia toka nje, anamtoa nje, anamwonyesha mbinguni, anamwambia angalia mbingu, unaweza kuhesabu hizo nyota? Anasiangalia kweli, naweza kuzisabu? Siwezi. Anasema ndivyo utakavyo uzao wako. Akiamka siku ya saa ile ndoto, ile kama ndoto, lakini ndio Mungu ameshaongea naye na ameshamwelekeza. Akiamka asubuhi anaendelea na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo Wakristo leo wakisoma Biblia wanaoisi kama hii Biblia waliandikiwa watu ambao hawapo leo, sio wao. Maana kuna baraka nyingi ndani ya maisha yao wasioni. Ni kwa nini usioni? Kuna mambo yanasonga maisha yako, na ndio maana asionekane baraka za Bwana. Ninataka nikupeleke wewe katika Mwanzo 16 uangalie mambo mengine yaliyomsonga Ibrahimu, na wakati mwingine alitaka kumtoa kwenye kusudi la Bwana, na ndio maana Bwana alikuwa achilii kusudi lake kwenye maisha ya Ibrahimu. Maana Ibrahimu alikuwa ameendelea kukaa kwenye mashaka, na ndio maana Wakristo wengi wameendelea kukaa na mashaka, kukaa na hofu, kwa sababu hawajakubali kwa 100% kuachilia vyote. Mwanzo 16 mstari wa kwanza, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie huyo mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Bwana Yesu. Haleluya. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Ina maana Mungu ametoka kuongea na Abrahamu. Tena katika njozi akamwambia Abrahamu, usiogope. Mimi ndio ngao yako na mimi ndio thawabu yako kubwa. Alafu Mungu akasema sana. Abrahamu akazungumza shida zake. Akaambia Bwana, tazama ninakwenda zangu, sina mtoto. Na atakayenirithi ni huyu Eliezeri wa Dameski. Maana yule aliyezaliwa katika nyumba yako ndio atakayekuambia hapana. Yule atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayekurithi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo
Abraham anakwenda kusikiliza sauti ya mke wake. Anaambiwa ninakupa huyo mjakazi Hajiri. Kwa maana Bwana amenifunga mitumbo. Kuna watu wanafikiri kwamba wanaweza kumsaidia Bwana kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wanapofikiri kwa akili zao ya kwamba wanaweza kumsaidia Bwana kutenda kazi, wanaweza kumsaidia Bwana kutimiza makusudi, sikiliza nikwambie, Mungu asaidiwi. Ni nani aliyemsaidia Mungu kuziumba mbingu na nchi? Ni nani aliyekuwepo wakati Bwana anaziumba mbingu na nchi? Ni nani aliyekuwepo wakati Bwana anatengeneza bahari, anaweka mito, anaweka maziwa, anasema uwepo wanyama watakaojaza maji ya ngumi na samaki na ndege wa angani wa rukao, wanyama porini na wale wafugao wa rukao na watambao? Ni nani aliyekuwepo? Leo ni nani anayeweza kusema anaweza kumsaidia Mungu? Ibrahimu anaiacha sauti ya Mungu aliyoisikia, sauti iliyomtoa huru wa kandari, sauti iliyozungumza naye kwenye njozi, sauti iliyozungumza ya kwamba atampa usawa. Leo anaisikiliza sauti ya mkewe Sarai, anaambia nitakupa mjakazi. Maana mimi hivi, nataka nikuulize swali moja. Wakati Mungu anamwambia Farao aliyemchukua Sara kuwa mke wake baada ya kumpenda pale Abrahamu alipokimbia Misri, akamwambia mrudishe mke huyo, maana ni mke wa mtumishi wangu. Kwani Mungu alikuwa hajamwona ajili? Silikuwa ndio nafasi nzuri kabisa ya ajili kuchukua nafasi ya Sara? Lakini Bwana anaipiga nyumba ya Farao, anamwambia Farao, nimekupiga kwa sababu umechukua mke wa mtumishi wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mama hajitambui, anajitoa yeye, anamwambia sasa mimi najitoa, wewe tembea na huyu ili tupate uzao. Wakati mwingine bado kwenye maisha yetu tunakosa baraka za Mungu. Baraka ya Mungu, sikiliza, baraka ya Mungu ni ya thamani. Haleluya. Huwezi kulinganisha na baraka za dunia hii. Baraka ya Mungu inatembea uzao mpaka uzao. Haleluya. Lakini baraka za Mungu zinataka ujifundishe kuisikia sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu ni humu ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoisikia sauti, wakati mwingine shida ulizonazo zinaweza zikazungumza, taabu ulionayo zinaweza zikazungumza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Zile zinakuambia hebu tufanye hiki, lakini ukijiuliza hicho unachotaka kujifanya, umeisikiliza sauti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima ujifunze kuisikiliza sauti. Muda utoshi usiku wa leo kukueleza pale alipoisikiliza sauti ya Sarai mkewe. Biblia inasema ndipo akamjua Hajiri mjakazi wake. Na baada ya kumjua mjakazi wake Hajiri, Biblia inasema yule mjakazi akapata ujauzito. Unajua nini kilitokea? Bwana Yesu. Biblia inasema katika ile Mwanzo 16 mstari wa 3. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10. Kumbuka alikuwa na miaka 75 wakati anatoka Uru wa Kaldayo. Akakaa Kanaani miaka 10, na maana alikuwa na miaka 85. Mkewe akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Akapewa miaka 10 toka amesikia sauti ya Bwana, hawajapata mtoto.
shida zinawazunguka, wanajaribu kuangalia au Mungu anaweza kutupatia, hebu tujaribu labda Mungu atatupatia mtoto kwa ajili ya nchi ya chini. Tuingie, hebu mume wangu, nenda kamuingilie huyu mwanamke. Ukisoma kwenye Mwanzo 16 mstari wa 4, basi akamuingilia chini naye akapata mimba. Naye alipoona kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alifikiri kwamba atakapopata yule mtoto Sara atakuwa na heshima, maana bwana wake amejizalia mtoto kupitia dini. Biblia inasema haikuwa hivyo. Lile walilofikiria lilimla mwenyewe Sara kwanza. Maana yule alishiri akaanza kumwona Sara amekuwa duni, akamdharau. Mwanzo alikuwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna watu wengi, wengi sana leo Bwana ametamani kuwanyanyua na kuwaweka katika viwango vingine, lakini kwa sababu wamekataa kusikia sauti ya Mungu, wamesikiliza sauti nyingine, wamekuwa ni watu duni machoni ya taifa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamekuwa ni watu wa kudharaulika, kwa sababu wewe unapotengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, wewe ni mtu wa Bwana. Haleluya. Usisikilize sauti nyingine, isikilize sauti ya Bwana. Haijalishi umekaa miaka mingapi, unasubiri lile unalotamani. Ili mradi Bwana amesema atakubariki, subiri Bwana atakubariki wakati uliofika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijitaka kujiharakishia wewe wakati kwamba Bwana anachelewa, ukaisikiliza sauti nyingine, maana yake mwisho wako utakuwa ni mtu wa kudharauliwa, utakuwa ni mtu duni. Tazama, ukisoma Biblia, Bwana anataka Sarai awe ni mama wa mataifa na wafalme watoke katika tumbo lake. Leo anamruhusu mjakazi wake anazaa mtoto, hata ile heshima ambayo Mungu alitaka kumpa inashuka. Mjakazi ambaye yeye alikuwa akimtuma kikombe, akimtuma chakula, akimtuma kupika, leo anamdharau kwa maana ya mawazo ya kimungu aliyotoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mwanzo ile 16 mstari wa 5, Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata nawe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Wakati mnaanza hakumwita Bwana, unapoanza kupigwa ndio unaanza kusema Bwana, na Bwana anaingiaje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamwingizaje Bwana kwenye mchezo huu ambao mliwanza wenyewe kwa akili yenu? Hakusikiliza sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema leo watu hawa ni watu wenye masikio, kusikia wanasikia lakini kuelewa ni shida. Wakristo wengi wa leo wana masikio, wanaisikia Injili, wanasikia mambo lakini hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia habari ya kijana mmoja ambaye alikuwa ni Mkristo hapa, tunamfundisha siku zote, tunamwelekeza siku zote. Siku moja anampigia simu na kumuuliza mbona sikuoni kanisani. Akasema mimi nina maombi binafsi. Maombi binafsi ni jambo zuri, lakini maombi binafsi hayakuzuii kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kuna mtumishi mmoja ameniambia niingie kwenye maombi, alafu niandae sadaka ya 500,000
ili matatizo yangu yaishi. Nasema yeye usikia mnasikia lakini hamuelewi. Haleluya. Lakitano. Wewe unambariki mtumishi au unabarikiwa wewe mwenyewe au na hiyo lakitano? Alafu Mungu aiombe lakitano kwako. Yeye anajua unaitoa wapi, unaenda kuiba. Nikaambia rudi kanisani. Hakuna injili ya namna hiyo sije kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda. Akaendelea kutoka hii sauti ya Bwana ya mtumishi wa Mungu. Siku moja tena akanipigia simu. Akaniambia mtumishi, ya bado ninahitaji ile laki tano. Kanisa linaweza kunikopesha? Nikasema Yesu. Tena kanisa limkopeshe? Kasi huyu ndio kapotea kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nikimpigia ile simu imeunganishwa na simu moja ya Marekani upate. Bwana Yesu asifiwe. Huko wapo wanasikiliza lakini hawataki. Watu wanakimbizana. Unapokimbizana na baraka utajikwa, utaanguka. Tulia magotini kwa Bwana. Itafute sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu anataka kumheshimisha Ibrahimu. Lakini anapotaka kumheshimisha Ibrahimu anataka kumfundisha kanuni za kubarikiwa na kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye ndio kamtoa kule Uru wa Kaldayo. Wewe umetolewa. Sijui wewe umetolewa wapi. Nilisikia wengine wametolewa kwenye usinzi. Wengine wametolewa kwenye umbea, wengine wametolewa kwenye usingenyaji, wengine wametolewa kwenye sehemu mbalimbali, lakini Bwana leo amewaleta kwenye wokovu ili waheshimishwe. Tulia. Hapo ulipoletwa isikilize sauti ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio tena umeletwa, umetolewa ulikotolewa, lakini bado sauti za nje zinakuwa na nguvu kuliko sauti za Bwana. Watumishi wa Mungu ni sauti ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni sauti ya Bwana. Utakaposhindwa kuisikia sauti ya watumishi wa Mungu na kuisikia sauti ya neno la Bwana, jua ya kwamba haupo tena ulipoletwa. Pale ulipoletwa hautabarikiwa. Utaendelea kupigwa na kudharauliwa ndani ya ulokole wako. Utaitwa jina zuri la ulokole, lakini utazisikia baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Paka pale utakapojifunza kusikia sauti ya Bwana. Leo Ibrahimu na mke wake wameitwa na Bwana, wakatengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana, ili Bwana awatengeneze wawe baraka, wawe taifa kubwa hapa duniani. Sasa ukishapata ofa hiyo, ni ofa nzuri, unatulia, unaambia Bwana ndio. Unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Walipoanza safari tu wakaondoka na Lutu. Ameleta mateso mengi Lutu kwa Ibrahimu. Wamemaliza kuwa na Lutu, wanaanza mambo. Baada ya miaka 10 bado wanakilia mtoto, wanaanza kutafutana na ajili. Ajili anawaletea shida ndani ya familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kuendelea, lakini muda wetu unatupa mkono. Nadhani Bwana atatubariki wakati mwingine pia tutaendelea. Nikuonyeshe athari ya kuitwa na Bwana, lakini hutaki kutulia magotini kwa Bwana. Athari ya kuitwa na Bwana, lakini ndani yako hutaki kuisikia sauti ya Bwana. Athari ya kuitwa na Bwana, lakini bado unaambatana na watu wanaokutenda, wanaoharibu uhusiano wako na Mungu. Utakaa miaka 10 imepita, hajaliona kusudi la Bwana. Hivi niulize, miaka 10 ametoka Uru wa Kaldayo, ana kitu gani Ibrahimu ambacho anasema ishi Bwana katika? Umewahi kuuliza swali hilo? Haleluya. Miaka 10 ametoka Uru wa Kaldayo, lakini hakuna kitu ambacho anaweza akasema ishi cha Bwana. Ndivyo ilivyo walokole wenu.
Miaka inatembea, siku zinapita, lakini ukijiuliza nini ambacho amekishika, ambacho hiki ni cha Bwana. Na wenyewe wakienda mbele za Bwana wanamwambia Bwana, tazama kwanza mimi nimefanya hichi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ajili yako nimefanya hiki. Na wewe umefanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wamepotea hapa katikati kwa sababu hawajatengana na vitu na watu ambao wanaharibu mahusiano yao. Wameendelea kusikia sauti ya watu wengine, wale wanaofikiri kwamba ni sehemu. Dunia imewafundisha, dunia ina majibu ya shida zako. Hiyo shida ulionayo, ukiamua kutafuta majibu ya dunia hii, yani mwezi wa uishi umepata kila kitu. Haleluya. Lakini na Mungu naye ana majibu ya shida yako. Ubaya wa dunia, Bwana Yesu asifiwe, itakujibu kwa haraka, lakini mwisho wako ni kupotea. Mungu hawezi kujibu kwa haraka, maana anazo kanuni za kukutengeneza kwanza. Kubali utengenezwe. Haleluya. Ukishatengenezwa ndani yako, ondoa kiburi, ondoa kujivuna, ondoa vyote, yani upondwe na Yesu vizuri. Haleluya. Alafu Bwana akiachilia, anajua utatembea ukimtukuza na ukiwa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kuwepo na kusikia ujumbe huu. Amen. Alikuwa ni Mungu, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.